السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعزائي المشاهدين، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله، تحية أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ni furaha kubwa kukutana tena katika kikao kipya kabisa ambacho tumekiandaa baada ya vikao vingi vilivyotangulia kwa vitabu tofauti ambavyo vimefundishwa hapa katika maktaba ya Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna Sharq Afrika. Na leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutakutana tukiwa na kitabu cha At-Tuhfatu Saniyya بشرح المقدمة الأجرومية. كتاب تا التحفة الثانية نكيلزة توكو مختصر نكتاب تا محمد محي الدين عبد الحميد المصري. نا كتاب تا التحفة الثانية نشرح يا مقدمة الأجرومي. مقدمة الأجرومي نكتاب كيتشو عندكو ابن أجرومي. نا كيما شرحش وانا مع علماء وينجي. نا مشيخ وينجي تفوتي. Hasa tukiangalia katika hizi zama ambazo tuko nazo, kila mmoja miongoni mwa wanachuoni anajaribu kusherehesha kitabu na kinafanywa tasjili. Tasjili nyingi zinakuwa ni masmua, zinakuwa ni za kusikiliza, na pia kuna baadhi ya iktitafati katika tasjili ambazo ni mar'iyya katika mihadhara na durusi mbalimbali za mashekhe hao, Allah wahifadhi, na wale ambao wameshakufa Allah warehemu. Leo sisi kitabu hiki tunakileta katika sura ambayo ni mpya, sura jadida katika thawb amboni kashib kama maulama wanavyosema. Tunataka tukifundishe kitabu kiweze kuwafikia watu amboni wapenzi wa ilmu nahau, wapenzi wa ilmu ya lugha umuman, waweze kufaidika na kitabu cha At-Tuhfatu Saniyya. Na ubao wetu kama mnavyoona ni ubao ambao tutautumia, ni utabu amboni ni baida, sabura baida, haujaandikwa kitu chochote tena, baida naqiya. Tunataka tuanze moja kwa moja na bismillah, na ili muone namna gani tukaweza kuwa tunaondosha na tuendeleza kitabu hiki. Lakini nataka niashirie kitu kimoja, ni kwamba mlango ambao tutauanza leo itakuwa ni sura ya kuonyesha namna somo litakavyokuwa linaenda, pamoja na kwamba si mwanzo wa bab katika taratibu ya kitabu hiki. Kwa hiyo napenda tufanye vidokezo kwa kuanza somo letu na kugawanya alfi'lu. Kwa hiyo tunaanza na bismillah. Mada yetu موضوع يتو أمبو تكوانايو ni مقدمة. Kwayo mada أمبو تكوانايو هبا ni mada ya النحو na موضوع تكوانا مقدمة. Hivyo tunapenda tuanze na باب taka tuandike neno latifa. Latifa hii katika babu alfi'l. Bab alfi'l. Mlango ambao tunautoa leo tu ni bab alfi'l, pamoja na kwamba si mlango ambao ni wa kwanza, lakini tunataka tufanye latifa moja ambayo itakuwa ni jadhbi na kuona kwamba ni yapi mazuri ambayo tutakuwa tumeandalia. Kwa hiyo babu alfi'l hii nataka kwanza nianze kuigawanya. Mlango alfi'l nataka niugawanye katika sehemu mbili. Bab alfi'l nataka niugawanye katika sehemu mbili. Fi'l ya kwanza niite fi'l ambayo ni sahih.
na fiil nyingine taka niite ni fiil ambayo ni mu'tal. Kwa maelezo, alfiil ni kitendo na alfiil huwa kullu lafdhin yadullu ala hadath bi'itibari zamani, ni neno ambalo linaonyesha tukio kwa kuangalia zama. Ni neno ambalo linaonyesha tukio kwa kuangalia zama. Na sitaki nizungumzie anwa'u al-azmina lil-af'al, aina za vitendo na zama zake, isipokuwa nataka mjue kwamba al-fi'l ni huwa kullu lafdhin yadullu ala hadath, ni kila tamko ambalo linaonyesha hadath. Hadath maana yake ni kitendo, na fi'li yenyewe huwa inagawanyika katika sehemu ambazo ni mbili. Kuna fi'il ambayo inaitwa sahih na kuna fi'il ambayo inaitwa mu'tal. Sasa kitendo ambacho ni sahih kama wanavyokieleza ni kwamba huwa al-fi'lu alladhi yakunu jami'u hurufihi al-asliya sahiha, ni kitendo ambacho herufi zake za asili zote zinakuwa ni sahihi. Herufi zake za asili zote zinakuwa ni sahihi. Tukisema herufi zake za asili zinakuwa ni sahihi, ina maana ndani ya zile herufi zake hakuna alif, hakuna waw wala hakuna yao. Hakuna alif, hakuna waw wala hakuna yao. Hizi herufi tatu ambazo tumezitaja ambazo ni alif, waw au yao huwa zina asma. Miongoni mwa majina yake huwa kuna muda zinaitwa huruful illa. Alif, waw, ya. Wakati mtu akiwa anasoma somo la tajwid, hizi huruf katika tajwid huwa zinaitwa huruful maddi. Zinaitwa huruf al-mad katika tajwid. Al-alif, as-sakina, al-maftuh ma qablaha, wanavyosema, au al-waw as-sakina, al-madmum ma qablaha, au al-ya as-sakina, al-maksur ma qablaha, huwa zinaitwa huruf al-mad. Na mtu yote namna akiwa anavuta madda lazima atumie moja katika sauti za herufi hizi. Ima atavuta kwa madda ya fatha atasema a, atakuwa amevuta alif. Awa atavuta kwa madda ambayo ni ya dhamma ambapo itakuwa na waw atasema u. Awa atavuta kwa sauti ambayo ni ya kasra ambapo mbele yake kutakuwa na ye akisema i. Zinaitwa huruf al-mad. Katika somo la nahau hizi huruf tunaziita hurufu al-illa. Huruf al-illa katika somo la nahau, katika somo la nahau zinaitwa huruf al-illa. Katika somo la nahau zinaitwa huruf al-illa. Na katika somo la imla